Dia Vairi. Ah, o Mechanena. Yes. Ni vile ni mwako hapa. Ehe. Kwa mara kadhaa. Ehe. Lakini leo ndio mara ya kwanza katika kipindi hiki. Mara ya kwanza labda ulikuwa na nani? Sana sana ni usiku tukiwa na kina Mr. Marui. Temko. Yes. Na wengi Mr. Masias nisimsahau. Inapendeza. Karibu sana. Asante. Labda kwa wale ambao hawajui majina, unaweza kujitambulisha waweze kukufahamu vizuri. Oh, kwa majina mimi najulikana kama Ndiwa. Serebe. Seth. Mimi ni wakili wa hapa Kitale. Okay. Hapa tu Kitale, lakini koti tunafanya zote. Okay. Kenya nzima. Ndio. Ina maana kwamba sheria ni moja, hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Provided uko chini hapa Kenya. Yes. Yeah. Inapendeza sana. Maisha labda ya kufanya sheria labda, kwa sababu mimi najua kwamba wewe ni kijana. Labda kwa historia fupi tu waambie watu umetoka wapi, labda una miaka mingapi hivi. Na vipi umejipata kwenye masuala ya sheria? Historia inaweza kuwa ndefu. Kifupi tu. Kwa kifupi, kuanzia shule ama kuanzia wapi? Hata shule pale ambapo umetoka, shule umeenda wapi? Shule nimeenda mingi. Kadha. Eh. Lakini kwa shule ya upili nilianzia sema ya msingi. Mimi ni mkazi wa Trans Nzoia. Nilianzia Gidea Primary. Gidea iko hapa Kwanza. Yeah, najua watu wa Gidea sasa hivi wanasema yeah. Yeah, Gidea Primary. Kitambo kidogo. Nikianza I think class 1 ilikuwa around 1997. Okay. Hapo kajiunga shule ya upili Chapter 10. Chapter 10 boys. Hiyo iko Elgon. Miaka 2 nikamalizia Segero. Segero Adventist iko Ziwa. Naona mimi ni tourist kidogo. Nimetembea. Umeona mengi. Nikajiunga na chuo kikuu cha Moi. Kuchukulia masuala ya sheria. Ambapo nikahitimu 2015. Nikakwenda Nairobi ile tunaita School of Law. Baada hapo sasa nikaanza kazi. Okay. Mwaka 2017. Yeah, Si kitambo sana. Ni kama 3 hivi. Lakini hata hivyo miaka 3 si mchezo. Si mchezo maana ukiangalia the whole process tangu kujiunga na chuo kikuu. Hiyo ni 2009. Tukiwa kama first year student. Sasa unaweza jua sheria kidogo ina ugumu wake. Ndio maana unaangalia unachukua karibu miaka 7 ili kuweza kuhitimu kabla upate senti yako ya kwanza katika hii kazi. Bala. Kwa hiyo but inahitaji mtu ambaye anaweza kustahimili mawimbi ya maisha na pia kuhakikisha kwamba anajituma zaidi. Mawimbi kali zaidi. Ehe. Wengi huchoka njiani. Wakajiuzulu wakaenda kufanya mengine. Maybe unafanya biashara. Wengine wakaenda taaluma tofauti na tunakutana hata kwa sasa. Yes. Tukishare moja mawili. Lakini wachache pia kujikaza kwa sababu kazi yenyewe kuna kusoma kwingi jinsi watu wanafahamu. Kuna kujitolea, lazima ujitolee. Yes. Uweke bidii. Yes. Si rahisi. Ingekuwa rahisi ingekuwa ya wote. Si rahisi. Ndio. Okay. Tukianza tu labda kwenye sheria siku kama leo ni siku ambayo imewekwa kisheria kwamba ni siku ya mtoto wa Kiafrika. Sijui kama unaelewa hiyo. Nafahamu. Uh-huh. Zaidi. Uh-huh. Licha kwamba sisi kitaaluma ni kama siku zote ni kazi tu ya kisheria. Ila kuna siku kama leo. Lakini siku ya leo nadhani ilitengwa kujaribu kuleta ile uhamasisho zaidi kuhusu masuala ya haki ya mtoto wa Kiafrika. Okay. Na nadhani wale tunasema na NGOs ndio sana wamekuwa kipaumbele katika kujaribu kuelimisha jamii. Na nadhani pia na media imekuwa mstari wa mbele zaidi kujaribu kufahamisha kila mtu kwamba je, mtoto wa Kiafrika ama mtoto Mkenya kwa sasa ana haki. Kama ni haki ni ipi? Yaani mambo yake yanakwenda inafaa kwenda kivipi? Yeah. Hiyo ndio madhumuni sana ya siku ya leo. Watu kuweza kujifunza kwamba kama mtoto wa Kiafrika pia naye ana haki zake. Okay. Yeah. Sadaka kabisa na tumeka kwamba umesikia msikilizaji kwamba siko kama leo tu tunaangazia maisha mtoto wa Kiafrika yanakwenda vipi, ametoka wapi, anaelekea wapi na pale ambapo alipo sasa hivi maisha ya kwake vipi. Na pia kama kuna changamoto ambazo mtoto wa Kiafrika anapitia. Anapitia. Yes.
Arifio kwamba PCKMA yuko tayari, kwa hiyo anajaribu kumtafuta ili tuweze kuzungumza pia yeye ili aweze kufanya follow up, ndio kwa sababu yeye ni mwanaharakati na wewe ni mwanasheria, kwa hiyo tunafanya kazi moja. Aweze kutueleza bwana upande wake, labda yeye anachukuliaje siku kama leo na kwa nini kuwe na siku kama leo na kwa nini NGO sana wanapenda sana kufuatilia siku kama leo. Inapendeza. Na vile tu 0702993993 ndo SMS line ya kwetu, unaweza kutuma ujumbe kwako popote ulipo tu, unatuma ujumbe kwako kuhusiana na mada ya siku ya leo, kwamba leo ni siku ya mtoto wa Kiafrika na tunasherehekea sisi sote na sisi kusherehekea kuadhimisha, sababu kuna kusherehekea na kuna kwa yani kuna tofauti. Kuna tofauti kubwa kati ya kuadhimisha na kusherehekea. Yeah. Yeah, na tutakuwa napata. Na sijui kwa nini inakuwa ni changamoto kwake. Lakini in the process pia kuadhimisha unaweza sherehekea. Unaweza sherehekea. Na kwenye kusherehekea pia unaweza kuadhimisha. Ndio ndio. Oya, anakwenda kwa jina PCK Mei, hujambo? Si jambo kaka. Eh bwana, imekuwa vigumu sana wewe kupatikana, sijui kwa nini. Samahani, pole sana. Yes. Shughuli tu zimekuwa mingi kidogo. Unajua leo ni siku kubwa sana, siku ya mtoto wa Kiafrika. Shughuli zimekuwa mingi kidogo, lakini okay. Tuko salama. Hali vipi? Hali salama, sisi tuko hapa, tuko na daktari, si daktari, wakili wa kwetu anakwenda kwa jina Saif, ambaye tunazungumza naye kuhusiana na siku ya mtoto wa Kiafrika. Labda uweze kujitambulisha tu, wewe ni nani, uko wapi sasa hivi na unafanya kitu gani sasa hivi? Kwa majina naitwa PCK Mei. Mimi ni katibu mkuu wa kikundi kinachoitwa Adventure Youth Group. Tunafanya hamasisho haswa kuhusiana na mambo za dhulma za kijinsia katika Mlima Elgon, Bungoma County. Na katika taifa letu zima, kuhakikisha kwamba haki za mtoto wa msichana, haki za kimsingi zimelindwa, na kila mtu anaheshimu haki za watoto hasa mtoto msichana. Okay. Na wakili hapa ametuonyesha tu kwamba haswa wale watu ambao wanafuatilia sana siku kama leo ni watu ambao ni wanaharakati sana. Na unapata kwamba haswa ni wale watu ambao wako kwenye NGOs, non-governmental organizations. Labda kwa nini, labda tukianza na wewe, kwa nini siku kama leo ni muhimu sana kwa maisha ya kila mmoja wetu, na kwa nini watu wetu waweze kuweka kipao mbele siku kama leo? Nashukuru, historia ya siku ya leo ikikumbukwa kwamba siku ya leo ni kuadhimisha historia ambayo ilikuwa nchini Afrika Kusini. Ikumbukwa wakati wa vita vya ukoloni kule Afrika Kusini, kwa kimombo tunaita apartheid. Watoto wa shule waliandamana kupinga ile racism dhidi ya Waafrika kule Afrika Kusini, na wengi wao actually waliuawa. Na siku ya leo ni kukumbuka tu kwamba watoto ama tuseme wanafunzi ama vijana wako na part kubwa ya kuplay katika kuhakikisha kwamba haki za kimsingi za kila mtu zinalindwa. Kwa hivyo leo ikiwa ni siku ambayo tunaadhimisha ukumbusho wa yale ambayo wenzetu walifanya kule Afrika Kusini, ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha sheria ama haki za tunasema basic human rights zinalindwa na kila stakeholders katika nchi, ikiwemo haki za basic human rights kama haki za elimu, haki za makazi na chakula na mavazi na afya ya mtoto zimelindwa kikamilifu. Na tunahakikisha kwamba yeyote ambaye anazidhulumu ama anaenda against those basic human rights tunamweka awe accountable. Yes. That. Yes. So leo ni siku kubwa sana, si kwa mashirika yasiyokuwa ya serikali pekee, bali kwa kila Mwafrika, kila Mwafrika katika bara hili letu. Yes. Asante sana. Na labda tukiingia kwa daktari, sijui kwa nini nakuita daktari, kwa wakili.
umesikia pisi kamia anasema kwamba kuna haki za kibinadamu ambazo zipo kwenye sheria ambazo zinafaa kila mmoja wetu kuzingatia na kufuata. Labda ututajie tu kwenye katiba yetu labda kunazo hizi sheria na zinafuatwa kikamilifu ama kuna changamoto, na wakati ambapo kuna kuwepo na changamoto labda ninyi kama wanasheria mnachukuliaje ama mnapokea vipi malalamishi kama hayo na mnatekeleza vipi wajibu wenu? Asante. Kwanza namshukuru kwa vile amejaribu ku highlight ile roles za kila party. Kwanza tunaomba kwamba kitu cha kwanza lazima tutambue kwamba venye PCK ametaja kwamba ina involve all stakeholders. Yes. Si mwanasheria pekee. Kila mmoja wetu. Ina involve kila mmoja wetu katika kujaribu kuhakikisha kwamba hizi haki zimelindwa. Kwa sababu kwa mfano wakili atakwenda kotini. Hakimu ataamua kesi. Lakini kuna yule mtu wa kwanza kutoka yule tunasema ako kwa ground. Okay. Yule mtu wa kwanza mwenye ako in contact na huyo mtoto. Ambaye yeye kwa kiwango fulani anaona kwamba amedhulumiwa. Yeye kwa kinjia moja anaweza pasha mwanahabari ambaye anaweza ku highlight. Anaweza enda kwa ofisi hata ya chifu kujaribu kuleta malalamishi. Yeye kuleta kwanza malalamishi watu waone ndiposa waanze kujaribu kuitatua. Haki za mtoto ni nyingi. Siwezi kutaja yote. Lakini kuna zile ambazo unaona kwamba ni muhimu na watu wengi labda wanavunja hizo sheria. Hizo haki. Labda unaweza kutaja baadhi ya haki ambazo unaona labda umewashuhudia ama wewe mwenyewe umeshughulikia. Nimeshughulikia mengi, lakini tukizungumza kwa undani sana yale ambayo Wakenya sana sana ukosea inakunga haki ya kumnyima mtoto masomo. Hiyo ndio mara mingi sana utapata kama yule wanaharakati PCK Kemea alieleza, lakini ukimwangalia yeye anasema wanalinda sana masuala ya mtoto wa jinsia ya kike. Kwa sababu mara nyingi sana wao ndio huwa hawezi kujitetea sana. Wanadhulumiwa. Ukiwa ukikompea na wale wa jinsia nyingine, wanaume kidogo wanaweza kujitetea. So ungepata kama kima somo, wazazi wengine wanaweza kuwa na ile tunaita preferential treatment. Kweli. Akampeleka mtoto wa kiume shule nyingine, mtoto wa kike akakosa masomo. Hiyo ni moja. Kitambo pia, lakini siku hizi cases ni ndogo, lakini iko bado ya sehemu kuri ya nini, ndio bado kuna vitu kama ukeketaji. West Pokot hapa nimesikia watu watoto wa kike wamedhulumiwa. Lakini nadhani ni subject ya siku nyingine kujiuliza mbona ya mwanaume isito ukeketaji whereas ni the same treatment. Venye tumesema masomo, chakula ni muhimu sana. Ambayo utapata kuna wazazi huenda kwenye labda kwa kupenda ama kutopenda hawezi kuprovide basic kwa watoto wao. Ndio unapata wengi wanarandaranda mitaani. Though kuna different faces kwa hizo because utapata watoto wengine wako pale kwa hiari yao wenyewe kwa sababu ya utundu wao. Lakini hizo ni haki za kimsingi, haki ya chakula, masomo, maji safi, kwenda sema hivyo. Tukisema venye tumezungumzia kuhusu masomo, tutasema nini zile parental guidance. Kuna development wengine wanafanyika. Labda kwa najaribu kuweka kwa lugha ya Kiswahili. Kidogo. Kila mara tunalia kwamba kuna hizi dhuluma ambazo zinafanyika labda za kijinsia. Hivi kwa mfano PC tunaye kwamba umekuwa mmoja wakati wale watu ambao umekuwa mkishuhudia masuala mengi kuhusiana na mtoto wa kike labda ama mtoto wa kiume apelekwe shule. Unapata kwamba labda wanadhulumiwa pale nyumbani na mzazi. Wengine sasa hivi wakati ambapo tunazungumzia COVID-19 kuna changamoto ambazo labda wanapitia. Labda PCK Mei, labda unaweza kutupa baadhi ya vitu ambavyo ninyi kama ninyi mmepata ili wakili wetu hapa labda aweze kutuambia vipi sheria inashughulikia swala kama hili. Shukrani tena. Kwanza ni kujaribu tu kusema licha kwamba tunasema tunafanya hamasisho kuhusiana na haki za mtoto msichana, hatujaacha kamwe mtoto mvulana wa kiume. Hiyo lazima iwe wazi kwamba sisi kama watoto wa kiume lazima tunajua, tunaelewa by the way shida zenye sisi watoto wa kiume twapitia. Tukisema tuna advocate for justice kwa watoto wasichana, tunaangalia yule ambaye amedhulumiwa. Acha tuchukue kwa mfano sheria sahihi ya Kenya. Inasema mtoto ambaye hajatimiza miaka 18
kuna kitu inaitwa consent. Yes. So mzazi wake anafanya consent kwa niaba ya mtoto. Ya mtoto. Naam. Mhm. Lakini hai apply wakati haki zake zimegurumiwa. Tunaona sasa hivi kwa mfano visa ambavyo vinafanyika West Pokot, watoto wanakatwa, wanakiketwa. Chini ya amri ama ni mzazi ambaye ameamua. Yes. Nala, sasa hiyo ina lead to a violation ama ku a violation of dhulma kwa mtoto. Yeah. Exactly. Hii ni dhulma ya haki ya mtoto. Haujampea haujampea nguvu ya yeye kujiamulia. Wewe umeamulia na ile kitu ambayo umeamua kwa niaba yake inamdhuru. Okay. Si kizuri. Yes. Ukienda kwa vitu kama ubakaji kwa mfano, utaona kwamba ni mtu mzima amembaka mtoto wa umri wa chini. So hiyo pia inakuonyesha kwamba huyu mtoto wa chini hana concept ya kufanya mapenzi yeah. Lakini amedhulumiwa na yule ambaye ana consent. Yes. Naam. Ukienda pia kwa visa kama vya mimba za mapema kwa mfano, tunaona mara kadhaa mimba za mapema cases mingi zina involve wale watu ambao wako wazima wamepachika watoto wasichana wadogo mimba. Lakini kuna wale pia warika moja, watoto kwa watoto wa mtoto. Naam. So pale pia sheria inaegemea sana upande wa mtoto msichana, inaacha mtoto wa kiume. Kwa maana sisi kama mentor group huwa tunasema ni vizuri tuhamasishe watoto wote kwamba ukifanya kosa adhabu itakujia wewe kama mtoto mvulana, regardless ya kwamba wewe ni mtu mzima ama mdogo, kwa sababu sheria ya Kenya kwa sasa hailindi mtoto mvulana kwa kitendo kama hicho, kwamba mtoto kwa mtoto amefanya ngono na msichana amepata mimba, mtoto mvulana atadhibiwa. Atakosa kusoma kwa sababu atapelekwa prison school. Okay. Ama afungwe. Hivyo ndio sheria inasema. Na kwa sababu wakili kwa hapa, wakili sijui kama umesikia kile ambacho PC amejaribu ku highlight kwamba unapata kwamba kuna changamoto kwenye sheria pia, kwamba labda tuambie wakati ambapo sheria inazungumzia juu ya mtoto, labda mtoto ni nani ama umri gani, kwa sababu watu wengine unapata kwamba labda mtu ana miaka 18 ama zaidi ya 18 bado ni mtoto kwa mzazi wake. Of course. Alafu tukizungumzia consent, tunazungumzia nini? Kata papo tunaongelea consent, kwa sababu unapata kwamba mzazi anazungumzia kwamba kama mtoto yote mdogo hana consent kwa kufanya chochote. Lakini mtu mzima ana consent, ndio maana anafanya vitu vingine labda ya kumdhulumu, labda ya karibu sana wakili wetu. Asante. Nashukuru kwanza kabla PPC kimei kwa ile ambaye at least ame highlight one issue moja kubwa sana ambayo tunayo kisheria. Kwa nini sheria ni kama inaegemea kidogo kumlinda mtoto wa kike kushinda mtoto wa kiume? Yes. Kwanza tukianza, unajua kuna the act zetu ambazo sisi anza moja kwa moja, lakini ni brief ina describe mtoto kama mtu yeyote aliye chini ya umri wa miaka 18. Once mtu wako chini ya miaka 18 wa jinsia yeyote, sheria inamtreat kama mtoto. Licha ya kwamba wewe kwa kumtazama kutumia macho unaweza muangalia kimaumbile, utasema ukipata wale perpetrators or defilement, sema yeye nilimuona kama ni binti mkubwa sana, mke wa mtu. Lakini sheria ina treat, that's why ukifika kisheria wanauliza, je, yuko na identity card? Birth certificate yake ina Somalini. Hatuwezi kusema upimwe kilo. Sasa because tukikweka kwa kilo unaweza kuona kilo nyingi sana, lakini kumbe zaidi. Sasa ukiangalia sheria ina treat huyu mtoto kwamba mtoto ni chini ya miaka 18. Alafu sasa tukuja kwa issue ya consent. Consent ni ile mtu mwenyewe kukubali kwa hiari yake mwenyewe kukubaliana na jambo fulani. Kisheria, kwa sababu tayari tumeclassify mtu aliye chini ya umri wa miaka 18 kama mtoto, then mtoto tunasema kwamba hana ile knowledge ya kutosha kuweza kubaini mabaya. Hana uwezo wa kutoa maamuzi because yani knowledge yake si sawa na wewe mtu mzima. Hajakuwa kwenye akili. Hajakuwa. Sasa utapata hiyo ndio maana tunasema kwamba mtoto
hana ile capacity ya kuconsent. Mm-hmm. But kuna wakati fulani fulani ambapo The Guardian, mm-hmm, wale wazazi, mm-hmm, ama kuna wale tu wameadopt wengine, mm-hmm, The Guardians generally, mm-hmm, wanaruhusiwa. Mm-hmm. Yani, lakini kwa masuala ambayo ni the best interest of the child. Okay. Consent. Yani kuweza kumprotect mtoto. Kumprotect mtoto. Mm-hmm. Yale ama yale masuala ambayo yanamfaidi mtoto. Mtoto zaidi. Yeye anaruhusiwa pia, mm-hmm, na kufanya nini, mm-hmm, kukubaliana na mawazo yake. Lakini kama ni mambo ambayo yanaenda kinyume, mm-hmm, na haki za mtoto, mm-hmm, definitely hiyo consent haiwezi apply. Aha. Though lazima ujue kwamba Afrika tuna nchi tofauti tofauti kama, mm-hmm, vile South American countries. Mm-hmm. Utapata consent age inarudi mpaka 16. Mm-hmm. Zingine hata 14. Mm-hmm. Lakini kwa sababu wanasheria walikuwa wakijiuliza iweje mtu ambaye yuko na 17 years as he consent, mm-hmm, then akifika 18 ana consent. Mm-hmm. Is there just an abrupt change ukiamuka when you are 18? Sasa, kama jana ulilala ukiwa 17, then tunasema hey, he's now fully developed. Amekuwa na consent sasa. Sasa you say such a thing. Sasa ndio unasema consent should be gradual. Mm-hmm. Yani tunaweza kuanzia umri fulani. Umri fulani. Mm-hmm. Kama kubalehe. Hata ukienda kotini, mm-hmm, utaangalia mahakama kidogo, mm-hmm, ukizungumza kesi za defilement. Mm-hmm. When it comes to wakisema msichana wa 16, mm-hmm, 17, mm-hmm, court kidogo inaangalia like huyu anaweza kuwa kidogo anafahamu. Anaweza. Ukikompare, mm-hmm, yani ile sasa, what do you say, mm-hmm, ile severity ya punishment, mm-hmm, kiwango hiyo, mm-hmm, ya hukumu, mm-hmm, makali yake inakuwa haitakuwa sawa zaide kwa mtoto wa miaka 11, mm-hmm, ama 8, mm-hmm, ama 6, mm-hmm, uwezi kucompare na ule msichana aliye, mm-hmm, ya miaka kama 17. Okay. Sheria kidogo wanajaribu kuangalia, mm-hmm, uzito, mm-hmm, nasema huyu huenda anaweza kuwa alifahamu, mm-hmm, kwa kile kitu ambacho alikuwa anashiriki. Mm. Lakini mwingine unaweza jua tu kwamba huyu kidogo haezi kifahamu. Okay. Kifahamu chochote. Yeah. Yeah. Hiyo ndio issue za consent. Mm-hmm. Sasa consent ipo, lakini kwa vitu kama defilement lazima, mm-hmm, mtu afahamu kwamba hakuna kitu inaitwa consent. Okay. Yaani ukifanya kitu kibaya kwa mtoto, mm, unajua kwamba hakuna consent. Akuna lakini ukifanya kizuri kwa mtoto unajua kwamba kuna consent. Yeah. Ndivyo tunavyo. All right. Na kwa sababu ya muda nataka tuende moja kwa moja kwenye hatua gani tumepiga sasa sisi kama Waafrika. Ama hatua gani sisi tumepiga kama mtoto wa Kiafrika. Labda tukianza na wewe PC kwenye ulingo wa wanaharakati, labda so far tuko wapi? Na ni hatua tumepiga step kubwa sana katika kuhakikisha kwamba haki za mtoto zinalindwa, mm-hmm, especially mtoto msichana. Mm-hmm. Kwamba Kenya ukiangalia takwimu inaonyesha kwamba visa vya ukeketaji vimepungua, mm-hmm, in the last 10 years. Mm-hmm. Sahi kwa katika countrywide prevalence inasema tuko 21%. Mm-hmm. Down from ukiangalia mnamo mwaka wa 2000 ambao the last time report tunaangalia takwimu ilikuwa more than 30%. Mm-hmm. So for the last more than about 10 years or so, takwimu zimerudi chini. Same cases zina apply na visa vya kuozwa kwa watoto mapema. Mm-hmm. Pia takwimu pia zinaonyesha kwamba tumepunguza drastically, especially ukiangalia zile familia ama pastoralist families, wale ambao sisi tukiwemo, wale ambao tulikuwa tunaangalia mtoto msichana kama ni mahali. Mm-hmm. Huya kipandehe, tutamuoza, la kutupate mahari, na hiyo itakuwa ni source of wealth kwa familia. Mm. Kwa sasa, wasichana wengi wamehimizwa na kupitia ma advocacy ya makundi visivyokuwa vya serikali kama sisi, mehakikisha kwamba wasichana wengi wamepelekwa shule na wako at par, almost at par na hawa watoto wa vulana. Ukiangalia dhuluma za kijinsia haswa kwa watoto, bado visa ni vingi, especially Bungoma County na Trans Nzoia. Ukiangalia takwimu, watoto wengi wasichana wana bado tuko na kangaroo courts. Hiyo ndio kitu inatupa shida kwa sasa, kwamba mtoto akipachikwa mimba na mtu mzima ama ni kijana mvulana ambaye ako na umri wa kumzidi, yes, na hakikisha kwamba wazazi wanaongea kinyumbani, mm-hmm, alafu aidha wamuoze huyu mtoto, mm-hmm, ama wafanye faini ya nyumbani mapema kuhakikisha kwamba huyu mtoto atajifungua. Okay.
lakini kumrudisha shule kidogo inakuwa ngumu. Mm. So hapo ndio changamoto bado ipo. Na pia changamoto ni kwamba kesi nyingi sana zinazohusisha watoto hazimalizwi wakati ambao inafaa kumalizwa kikatiba. Okay. Katiba inasema kwamba kesi zinazowainvolve watoto zimalizwe kwa muda wa miezi sita. Mara mingi sana hizi kesi zinakaa more than 2 years in our courts kwa sababu wale wazazi either hawawezi afford lawyer ama court tu inaipea si preference wanapea mambo mengine kipaumbele licha kwamba mtoto ndiye alifaa pewe kipaumbele amalizane na hii kesi alafu arudi kwa hali yake ya maisha. Okay. Naweza sema kwa ufupi kwamba kama nchi tume make progress but bado we still have to kuna bado kuna changamoto. Ya, kuna changamoto kadhaa mingi sana ambayo tunahitaji kufanya zaidi ya yale ambayo tumefanya. Asante sana. Na wakili labda PC Kemea amezungumzia masuala ya kwamba kuna hatua kubwa sana tumepiga kama taifa ama mataifa ya Kiafrika ukiangalia ukilinganisha na hapo awali, na natumai kwamba pia ulikuwa umeshatuambia kwamba kwa mfano mambo na ukeketaji, masuala ya elimu na vitu kama hivyo. Labda kisheria tuko wapi sasa hivi kulingana na nyinyi wanasheria? Na pia amezungumzia kwamba kuna changamoto, kwa mfano unapeleka kesi kotini lakini mnaambiwa kwamba neneni kule nyumbani mkamalizie nyumbani. Ni kitu ambacho sijui kama kwako wewe unaona kwamba ni changamoto, alafu pia hizi kesi zina pile, labda mnashughulikia vipi ili kuweza kuhakikisha kwamba hizi kesi labda zikija kwenu isiwe kwamba mtu amekuja leo kwa kotini alafu kesho pia ameachiliwa bure anarudi pale nyumbani tena anakutana na wale wale watu ambao aliwadhulumu alafu kisha baadaye anawacheka anakuambia sasa utanipeleka wapi? Karibu sana. Asante. Masuala ambayo yameibuliwa na PC ni mengi na ni ya msingi sana. Lakini kidogo kwanza ni kikomenda about progress. Tunaweza sema tumepiga hatua. Licha kwamba maybe naweza sema si hatua nzuri zaidi. Tuko na more potential lakini tumepiga hatua. Okay. Kenya ni moja wapo ya nchi ambayo iko mpaka na act ya watoto na kushughulikia mambo ya young persons. Hii ina maana kwamba mtoto, yani tuna at least structures zimeanza kuwekwa kisheria ya kuweza kumaccommodate mtoto. Mtoto. Wale tunasema samahani, wale tunasema unajua mtoto haitwi accused. Tunasema these are children in conflict with the law. Amekosana tu na sheria lakini yeye si accused. Si mvunja sheria. Si, Sasa ni ako tu in conflict. Mkosefu tu, mkosefu tu. Kidogo sinona hata sheria kidogo. Katika lugha imetengeneza lugha nzuri kidogo. Sheria yetu inatambua kwamba watoto kunafaa kuwa ile co-established the children courts. Okay. Ambayo solely ina handle mambo ya watoto peke yake. Ukiona the gist ya the children court ingefaa iwe exclusively ya watoto so that watoto wapate ile nafasi ya kujiexpress wakiwa kotini. Lakini wengi hawapati ile nafasi, maana licha ya kwamba sheria ina provide for those children courts, sisi kama taifa only to the best of my knowledge moja tu peke yake ile ya Nairobi ndio exclusively inahudumia watoto. Hizi zetu za huku mashambani kulikuwa na ile idea kwamba hizo courts ingefanya at least iwe siku moja ya kudeal na kesi za watoto. Lakini kwa bahati mbaya ama sijui kwa sababu kukosa mpangilio, kesi za watoto zinafanywa na watu wazima. Wazima. Sasa unapata yule mtoto mdogo ameshtakiwa wa umri wa miaka kama 8 kwa sababu tuseme kama kuiba mahindi, msimu wa mahindi. Anashindwa hata kujitetea kusema labda haikuwa yeye ama kulikuwa na mtu fulani alikuwa amemtuma. Okay. Kwa uoga yeye anaanza kulia. Hivyo, alafu tena hakuna ile special cells za watoto. In most cases watakuwa hold kwa police cells. Hizi police cells, maybe maoni yangu, remand zinaweza kuwa nzuri kushinda police cells because hakuna malazi. Unaona? Hakuna malazi, hakuna basic maji safi, hamna kwa watoto. Sasa unapata watoto wengi kwa sababu ya hiyo hali. Wanafanya nini? Inawabidi wakubali makosa. Kweli. Lakini hawaje kubali kwa kuhofia tu. Kwa kuhofia. Kwa sababu huko kotini jinsi PC Kemea amesema, kesi za watoto ziko zinakuwa treated kama kesi za watu wazima. Generally hapa Kenya averagely kesi inaweza chukua miaka 3 kuisha. Miaka 3.
miaka 3. Sasa mtu alikuwa na miaka kwa miaka tuseme miaka 16 ama 5 akishtakiwa. Akishtakiwa. Alafu kesi kwenda kusikizwa amekuwa mtu mzima. Amekuwa mtu mzima. Naam. Lakini sheria ita at least wana consider kwamba huyu akitenda kitendo kile alikuwa bado mtoto. Hawezi kumpenda. Lakini sasa sawa, huyo ambaye alitenda kitendo